Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikuendee unaifuatia Chal TV. Sa Chal TV wa taburudani na michezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumamosi. Moja ya habari kubwa kwenye magazeti leo ni habari kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba baada ya kumshusha steka hatari kabisa mchezaji Perfect Chikwende. Tukianza na gazeti Mwanaspoti, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Habari za kimataifa, kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu, Neymar PSG kimeeleweka. Habari ni kuhusiana na mchezaji Neymar ambaye kwa sasa anatisha kweli kweli ndani ya PSG. Piga saluti, Ole apindua meza kibabe. Habari ni kuhusiana na kocha wa Manchester United ambaye kwa sasa anaifanya Man United iwe katika nafasi nzuri kabisa ndani ya EPL pale. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo, habari za kitaifa unaambia kishindo cha chani wenyeji wakifungua na Zimbabwe. Habari ni kuhusiana na michuano ya chani ambapo inaanza kwa siku ya leo au inaanza kutimua vumbi siku ya leo. Kombe la mpa mwanya kaze, unaambiwa Yanga ilitwaa kombe la mapinduzi ikiwa ni mara ya kwanza baada ya miaka 14. Unaambiwa Yanga ilikuwa na uchu wa makombe baada ya takriban miaka 14 kukosa kombe la mapinduzi kapu. Wakati gazako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo, habari za burudani kimataifa, unaambiwa Lady Gaga na Jennifer Lopez kutumbuiza kuapishwa Biden. Habari za michezo kitaifa, unaambiwa Yanga yapokewa kifalme ikitokea Zanzibar kuja Tanzania. Basi Yanga wamepokewa kwa shangwe kubwa kabisa na mashabiki wenye upendo wa dhati na klabu hiyo. Chikwende atua Msimbazi, habari ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba kumpokea mchezaji hatari kabisa Chikwende ambaye kwa sasa ashamwaga wino ndani ya klabu ya Simba pale. Simba sasa yageukia ligi kuu. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba imewekeza nguvu nyingi kuhakikisha kwamba inafanya vizuri ndani ya mechi chache zilizobaki kwenye michuano ya ligi kuu. Wakati habari za michezo kimataifa, unaambiwa Rashford amwagia sifa Mourinho. Habari ni kuhusiana na mchezaji Rashford kutoka pale Man United na kocha Jose Mourinho kutoka pale Tottenham, ambapo mchezaji Rashford amemwagia sifa kocha Jose Mourinho. Wakati gazako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, habari za kitaifa, unaambiwa Yanga kujifua Arusha. Hii yote ni kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya bara. Michezo iliyobaki ni Chikwende mali ya Simba, Manara atamba kikosi chao sasa chazidi kuimarika na kutengeneza mfumo. Kwa sasa ni kwamba Simba Sport Club inazidi kuboresha mfumo wake na kikosi chake, huku wachezaji Chama, Chikwende na Mixon kuongoza safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kwenye ligi ya mabingwa. Wakati Nipashe hasa habari za michezo kimataifa, unaambiwa hatima ya Rudiger Chelsea shakani. Habari ni kuhusiana na hatima ya mchezaji wa Chelsea pale Rudiger, ambaye kwa sasa hatima yake ya kubaki pale Chelsea ni ndogo sana. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Uhuru upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Sarpong atimka Yanga. Kwa sasa kuna tetesi wenda mchezaji Sarpong au Michael Sarpong akawa ameachana na klabu yake ya Yanga Sport Club. Dili la Chikwende Simba lilikuwa hivi. Habari ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Simba na mchezaji Chikwende mpaka hatua za mwisho Simba kufanikiwa kumpata mchezaji Chikwende. Hadi sasa kuna 80% za kuipata saini yake, lakini bado mambo ni mazito, ni swala la muda. Tunaomba muwe wavumilivu katika hilo. Habari hii iliandaliwa kabla mchezaji hajamwaga wino ndani ya klabu ya Simba, ukizingatia kwamba mchezaji huyu amemwaga wino usiku wa manane ndani ya klabu ya Simba. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Uhuru upande wa burudani kitaifa, kuna habari zifuatazo. Official Nai azidi kumkataa Moni. Habari ni kuhusiana na wapenzi wa zamani hawa Official Nai na Moni Sentozoni. Wakati chini hapo naambiwa Zuchu
aomba kula MTV mama. Mama Diamond aibua mazito. Shusho aibuka na hekima za bitina. Wakati gazako pendwa kabisa la Jamvi la Habari, upande wa spoti kuna habari zifuatazo. Upande wa burudani naambia Red Gaga na Jennifer Lopez kutumbuiza wakati wa kuapishwa kwa Joe Biden. Habari kuhusiana na uapisho wa rais wa Marekani pale Joe Biden. Upande wa michezo kitaifa unaambiwa Yanga haina taarifa kuhusu kufungiwa Bernard Morrison. Bodi ya Simba yasema anaumwa, atakuwa nje ya uwanja miezi sita. Habari ni kuhusiana na swala la mchezaji Morrison kuwa nje ya uwanja. Wakati ukisoma zaidi unaambia Simba yafunga usajili na Perfect Chikwende. Huu ni usajili wa Simba baada ya kumshusha Perfect Chikwende. Ukisoma zaidi unaambiwa yadaiwa yupo da Tanzania tangu juzi. Wakati habari za michezo kimataifa unaambia Samata arejea dimbani na bao la Fenerbahce. Pogba tutawafunga Liverpool kesho. Habari ni kuelekea mchezo moja ya big match kubwa kabisa kati ya Man United vs Liverpool. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Sehemu kubwa kabisa gazeti unaambia acheni tu tuwakere. Habari ni kuhusiana na klabu ya Yanga Sport Club ambao kwa sasa wanatisha kweli kweli, huku akiwa amesimamisha mji wa Dar es Salaam kutokana na mapokezi yao ya jana. Yanga yafunika da ya shusha Straika usiku. Habari ni kuhusiana na usajili wa Yanga pia mapokezi ya Yanga. Goal machine Straika huyo anasifiwa kwa kucheka na nyavu uwanjani. Wakati habari za michezo kitaifa unaenda kuambiwa mtaomba po Chikwende Nigeria wasaini Simba. Hasa habari yote ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba, lakini swala la Nigeria bado sijapata uhakika. Wakati habari za michezo kimataifa unaambiwa leo Jumamosi EPL ni Faram vs Chelsea FC saa 2:30 usiku. Chini hapo naambia Liverpool pressure tupu ni kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Man United ni siku ya kesho saa 1:00 usiku. Hasa habari ya mwisho kabisa ya michezo kitaifa unaambia kigogo TFF ataja mrisi wa Seveni. Wakati gazako pendwa kabisa la mwisho kwa siku ya leo, gazeti pendwa kabisa la championi sehemu za mbele habari za burudani unaambia Mamondi mzee Abduli sio baba Diamond. Habari ni kuhusiana na swala zima la msanii Diamond na baba yake mzee Abduli. Ukisoma sehemu kubwa kabisa gazeti unaambia Yanga Sport Club shajembe kimya kimya la tua airport Yanga kumpokea. Unaambiwa Yanga Sport Club wameshusha jembe jipya ili kuhakikisha kwamba wanaboresha safu ya ushambuliaji pale, na Yanga wameweza kumpokea mchezaji huyo. Yanga Sport Club yafunika mapokezi da masta wa komba milioni 300. Simba yaachana Morrison. Chikwende akomba milioni 127 Simba Sport Club. Habari ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Perfect Chikwende ambaye kwa sasa rasmi ni mchezaji wa Simba ambaye yeye amesajiliwa kwa milioni 127. Kwa leo tunaishia hapo. Ni mimi mtazamaji wako makini kabisa Mr. Sporty. Asante, naenda kufuatia vipindi vingine vya Chal TV.